Ugomvi wa J.nature na Pifank umefikia pabaya. Mambo ni moto. So kama zamani, mara mwisho juzi kati alikuwa anataka kufanya kazi, nikamwambia Nature kutokana na hali hivi na hivi bana, lazima utuanze kuona pesa. Mimi ninachojua mimi niko na majani. Hajawahi kuniita, nakwambia ukweli. Miaka imeenda na ndio maana umeona kimya kirefu sana. Na mimi hiyo yote nilikuwa nasubiri. Labda pengine nitaitwa niende nikafanye kazi. Ndio maana ikuepogo hiyo kwamba wewe ndio unamvutia wewe bwana na mizuka bwana ndani. Siwezi kumwambia hivyo kwa sababu yeye anakujua mpaka anakusaini lebo. Anajua kabisa wewe wiki ijayo unatakiwa kuna ngoma tayari nishaongea na wadau. Wiki ijayo unatakiwa utoe dude. Kwa hiyo tunga afu uje. Wewe hujawahi kuchukua hata siku moja ringtone? Kwenda ringtone nikachukua mimi hela. Hususan YouTube pia. YouTube kwa sababu ndo michele yote. Alafu sisi hatuna mkataba wa kusema kwamba Juma utaenda sehemu unaenda kufanya show, ukishamaliza kufanya show ulete hela asilimia kadhaa. Mimi sijawahi kuona huo mkataba. Sisi tuko tunafanya kazi kama ndugu. Lingine inakuwa labda tamaa ya binadamu. Watapata tabu sana.